Alright, welcome to the Triple D Show, live on the Edge TV. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Yes. Hata mimi nafaa kukaribishwa bana. Si ngoje, kwani tuko pale nakaribisha, si tulie. Nakaribisha watu nikaribishi. Tulia. Ah, yes, sawa. Asante. So, karibuni sana Triple D Show. And this is the place where we teach and transform you. Triple D Show, si ndio? Kama pale Edge TV. Aya, leo nimeambia sijakaribishana. Nataka nimkaribishe officially Miss Faye. Asante sana. Karibu sana Triple D Show. Asante sana. It's been a while. Kabisa. Uliko umeenda umesafiri siku. Kwa nje ya nchi. Mahali kunaitwa Kisumu huko. Kisumu. How is Kisumu? Kisumu is fine. Yeah. We thank God. Kabisa. Kabisa. So karibu, karibu sana. Asante. So stay tuned because we have a great show lined up for you today. Faye ametoka na mazuri sana kule Kisumu, so wasa unajoka kule Kisumu mazuri, inafamu kwa nisamaki peke yake, lakini mazuri yako nayo leo, you're going to experience it today, sindio? So welcome, follow us on our social media, the HTV all platforms, Facebook, Instagram, wapi mingine, pale YouTube, the HTV, ingia pale YouTube, subscribe, share pia na wase, alafu those who are watching pale kwa Facebook, make sure you share that message. Hiyo video you know watch, make sure una share na wase una invite wase pia una come to have fun together. Hapa ni place na having fun every day. Ama ni azim. Kama kawaida, we have fun and we transform people. Transform people. Exactly. Hakuna show utapata, mtu anaku-teach na bada anaku-transform. Utafunza tu alafu wambie enda utransformie mbe. Ama upewe entertainment bure tu. Bure peke yake. Yeah. Na hapa bado entertainment tunakupatia, tunaku-teach na bada tunaku-transform. Transform. So karibuni, karibuni sana. Hey, Kat, uko fiti? Yeah, mimi niko poa. How was your week? My week ilianzia alini Saturday. Kwa inaanza a week inaanzianga Sunday. Yes? Yeah, wiki yako inaanzianga yangu inaanzianga Sunday. Sunday ama Saturday. Hapo. So weekend yangu ilikuwa poa. Yeah. Saturday nilikuwa pale Mudhaiga Golf Club. Kulikuwa na event hapo. Yeah. Kapiga ilikuwa successful. Sunday pia ilikuwa na event pale Nightfall. Ilikuwa poa, tulijibamba huko. Then jana ilikuwa tu shughuli za kikazi kiasi. Mtani. Yeah. Then leo sasa tuko hapa. Hapa. Yes. Hapa Triple D Show. The HTV. Yes. And mrembo wetu wa leo, how was your week? Yeah, other si week. How was the entire weeks or month? Nimekuwa poa. Yeah. I've been following Triple T, by the way. Watu wa sidhani there is anything wrong with that. Nilikuwa pamoja. Yeah, tunakuwa pamoja, yeah. But I'm doing fine. Yeah. And I thank God. Nimekuwa poa. Shughuli tu hapa pale lakini tuko sawa. Mungu ni mwema. Bora uhai. Abu mwema. Kabisa. Umesikia Faye amekuwa sawa. Kwa wale wenye wanatujui saa hizi, she's Miss Faye. Yeah. Wenye amjui. Yeah. Miss Faye. Ulikuwa umesema jina lako kweli? Alinisemea. Zikusema. Alinisemea unique. Okay, my name is Miss Faye, the noise maker. Yeah. I make a lot of noise. Ile inaitwa V, that is why ni kama wenye kuna kulikuwa na kelele takatifu. Yeah, the yangu ni noise yenye ni necessary. Holy noise. Yes. Not holy noise. The necessary noise. Okay. Karibu sana, by the way. Asante. Tulikumisi sana. And umekaribisho sana. Asante. Eh, unafanya hii moment ike awkward. Mazete, mbona unafanya hivi? Nitafanya baadaye. Okay, karibuni sana maze. Mimi wiki yangu imekuwa fiti. Mimi kwangu inaanza Tuesday. Leo ndo wiki yangu imeanza. Saizi. So from Tuesday ile last time nilikuwa fiti. My events hapa na pale, but we thank God events zote zimekuwa successful. And so far so good. Actually ilikuwa Sunday nilikuja stage, nilikuwa na family Sunday. But then tunakuwa na family Sunday every Sunday from inaanza saa 8. Church. And on that note, yeah. Allow me to wish you a happy birthday, Meliawatu, because I did not wish you
officially. Wow, thank you. Happy birthday. Thank you. Pia CEO najua alikuwa na birthday. Yeah. I was not around. Hii weekend imeisha. Yeah. Pia yeye happy birthday. Yeah. Kama unaona. CEO DJ Marek mwenyewe, I wish you a happy birthday. I know I was not around lakini nina follow updates. So happy birthday. May God continue blessing you so that you can be a blessing to others. Other people. Yes. Yeah. Good. And I will receive that on his PM. Yeah. Yeah. Hata kama receive but na receive hapa yes official. Asanteni sana. So and as on that day Sunday nilikuwa na stage kupanda mati kwenda tao kwa fun. Sasa nilikuwa nimevaa t-shirt ya yellow na socks za yellow. Relax. T-shirt ya yellow, socks za yellow. Yes. Okay. So angalia. So nikafika stage makanga wa Ukambani wote wakanikujia. Actually nilikuwa nikuulize kama kuna connection, kuna mali, kuna relationship yellow. Hapa sometimes ni lifestyle humu kwenda hadi kwenye zaka. So nikafika stage ya Makonda wote wa huko wa Ukambani wakanikujia mbeni aje mpaka wengine wakapunguza bei Makonda karibu 10. Sasa mimi nikashangaa, ai mbona jamaa amenikujia? Nikaita mmoja mbeni aje, mbona mmenikujia au Makonda wengine hawajanikujia? Wewe kuna haka ya mbende venye ulikuwa umevaa yellow. Sasa inamaanisha hiyo ni trademark, wewe ni mmoja wao. So unafaa kujua. For example, cults, kuna mahali penye unafaa kuenda ukivaa wakikuyu penda kala gani. Okay, see, we don't have a specific cult. Yeah. But saka Ukambani ukiwa na yellow. Lakini ukiwa na yellow nikao unajiannounce, I'm one of you guys. Wanasemanga tukivaa yellow unakuwa kwangu wameiva. Kama maembe. So napenda maembe. Eh, on that note, by the way, we need also to pay attention for Kokolmo. Maze, let us just take a minute to pay respect to the legend. We don't put the legend sana, so let us take a minute to find a new. We give respect to the late Bob Kolimo. No, I don't put the name. Okay, so please take a minute. Yes. Rest in peace, Bob Kolimo. And it's very sad because who knew Lejama alifanya kazi kafanyika. Nyewe mimi si wa Safaricom lakini mmoja kujisema sahihi. Mimi si wa Safaricom and I'm not by any chance advertising for them here at Triple T. Lakini hiyo time yenye amekuwa kwa job amefanya kazi. Safaricom yani imesimama. Yeah. Sijui kama kitambo Jonas aliingia 2010. 2010 yeah. 2010 M-Pesa ilikuwa already. No. Si. So yeye ndo amesaidia sana Safaricom and apart from Safaricom, Bob Kolimo amekuwa akisupport art sana kabisa. Muziki. Yaani ni mtu I don't know. Alafu mse mwingine anakuwa fan sana. Sana. Fan sana kwa so we've lost a legend. Yeah, very big legend. Lakini tunajua we are here for some time. So you have to live. Venye tunamkumbuka, we also have to remember you. My viewers. We have to like live a life where ukienda cults tutakuwa tunakumbuka manze cults. Manze. Zile mix alikuwa ngana. Tutolea. So tujaribu sana to live a life and this is where topic yako ina slide in. Kabisa. So topic tutashare tu baadaye but it's a very great topic today. And also we have a very great artist in the studio na tuko pia na entrepreneur studio today. So today you're going to learn a lot. So keep it locked and stay tuned. Another thing was our Arab stars, was it? Means our Arab stars good.
wa Kenya. Okay, you need water. On Friday ndo walicheza na TZ. Was it? Ilikuwa Friday or Thursday? Just yeah, still. Your time, kila mtu alikuwa Mkenya. Hata mimi nilikuwa Mkenya your time. Lakini on Monday nikajua wasee wengi sana watakuwa wasee tukishindwa. Watu wanatoka. Ati watu wa Harambee Stars na on Thursday topic ilikuwa wasee wa Kenya tuko sawa. Tuko sawa. Tuko pamoja. Actually, nasema sasa unajua actually congratulations to Matas Madhe alifanya kazi fiti sana jana. Sasa wasee walikuwa nasema ati former players 11 wote Matasi ndo alipewa ya ticket peke yake, wengine warudi wakitembea. Ndio kwa kazi walifanya. Unaona sasa mimi mnaongea on Thursday, nakumbuka hype ilikuwa kwa mtandao. Kila mtu alikuwa Kenyan forever, sijui nini. Lakini sasa Monday ati wengine watembea. Ingine niliona ati game ya Kenya na Senegal inachezwa kwa ndege ya kurudi Kenya. Wasee tumezidi. But actually mimi naona ni achievement kubwa sana kwa Kenya by the kuingia AFCON. True. Wa fiti sana. Na pia mimi na celebrate kufika kwa yote. Kuna country mingi zimetaka kufika hiyo place lakini hawajamani. Alafu pia game yao in as much as wanashindwa iko somewhere si kwenye ilikuwa. Ilikuwa kitambo. Sasa hizi congratulations mzee Harambee Stars. Tunawapenda sana hata kama mamimi zinawalemea. Sasa zingine but we love you guys. This is Kenya. Unajua mimi lazima hadi kolimo ni belet like mimi napata kuna mimi. Kolimo like Kenyans really. Alafu another kuna semaje. Sijui nimesahau alikama point baadaye. Going to our segment ya this corner. There's a meme ilikuwa kuna a guy alikuwa anauliza nini naitwaje nyoka ati kando na mambo ya tunda na Eden, hebu tueleze ulimwambia nini mwanamke kuhusu pesa. Najapa na feel kama ni roast. Hapana. Kwa ndume wawili naingiza mimi hapo ya madem. Hapana, singi vile tu ya ni tunaelewa Kenya venye inakuwa. Okay, kuna historia sijui ati nyoka na mwanamke na vitu zingine waliongea zenye atuambia yangu. Atuambia ni gani? Kwani ni anauliza tu sija sababu ya kuja. Sijui gani. So from there by the way, sorry nilikuwa nimeshinda ku director. Sawa. Actually, mimi kama uko na mimi na unataka tuisome hapa. Kutuma kwa namba yetu 0700759353 0700759353 tutapata kuisoma hapo. Na unique kuna msanii alikuwa ameniambia if triple T tunaweza sasa hapo tuongea na director na producer tujue ni vipi. Kama tunaweza kuwa na funny kama mtu anaweza ona clip ni funny si meme peke yake aone clip funny atake kushare na watu so clip kana takata kushare kwa triple T. Yeah, si unajua sana na share kwa hiyo namba na 0700759353. So tuna nasema kuaje? We got you covered. We got you back. So unaweza tuma kwa hiyo namba ambayo unique amesema. Yeah. Tunasikiza maraia. Kabisa maoni. Maoni. Yeah. Director, mimi tumebakisha minutes ngapi? Takambili, wacha nisome ya mwisho basi. Aki siamini zile vitu zinafanyika siku hizi, niko tu church, nimekaa hivi, alafu, jamaa ako mbele yangu, anatoa sigara, anaanza kuvuta. Na usisahau tuko church, nilishtuka karibu niangushe pombe yangu ya mwisho. No what? Leo so hizo ndio vitu zinafanyika kwa chat hizi. Alafu the last one ati nimeenda interview leo kwa vile naingia mlangoni naambiwa wait please. Alafu ngoja nabeka wait. Alafu nikajibu 54 kgs. Ati wakaniambia wamecheka wote alafu wakaniambia naenda wataniita. I think
na report job mniombe. By the way, tunakuombea sana. Jio nae ni funny. Wait, 55 kg. Wait. Pia ni sawa pia, kufikia hapo, hiyo stage ya kujibu maswali. Okay, tumambia time imeenda, hizo zingine tutazisoma next Tuesday. So, thank you so much for those guys who are watching, wenye wanawatch live, nashukuru sana. Wenye wameshare, keep on sharing, keep on inviting, and also keep on doing what? Commenting. Yeah, commenting and requesting music yote ambayo unataka kama wanacheza. Kabisa kabisa. So stay tuned. Yeah, tutakuwa tunarudi na our first interview na tutacombine interview na topic sio. So tutarudi na our interviewer atakuwa anatuelezea ni kitu gani anafanya, biashara gani anafanya. Na pia I think amekuja na samples zenye stuff zenye mtu. Ni hiyo ni kitu poa. Yeah. Young people should learn how to empower themselves. Yeah. Badala kushinde tu tumecomplain, hakuna jobs, hakuna nini. Yeah. True. So atakuwa anakuja na uki the same thing ikubamba, unaweza bado request kumsupport, sio? Kabisa. Yeah. So stay tuned, keep it locked. We are coming back for more. Welcome back. That's Manolo. Manolo, ngoma ni ndo mwingine. A very great song. Yeah, baba DJ hapa maze. Congratulations guy, unafanya kazi fiti sana. Welcome back to the Triple D Show live on the HTV. Our platforms ni unique. The HTV. Our platforms ni unique. Ni unique, like they're really unique. Really unique, sio? Yes. Yeah, unique. The HTV on platforms, sio? So, ingia pale kama ni Facebook, like the page, pale Instagram follow, tutakufollow, alafu pale YouTube subscribe na pia ring kale kabili kanakonga pale kando. Anytime tutakuwa tuna upload any episode tutakuwa unaipata. So before we go to nini, kuna wasewa kwa social media wanasema kuna love mingi sana pale, ndapata kupitia tu kidogo kidogo wenye wamecomment pale. Wenye na watch pia, kuna Mandela Nelson all the way from Mombasa, na watch amesema kazi iko safi. Kuna DJ Marik Bwire watching and enjoying, naona mpotevu amerudi. Mwambie karibu sana, we missed her. Amesalimika sana. Karibu sana. And thanks kwa birthday wish, zawadi ndio, na ngoja. Poko zawadi, tutajua. Okay. Alafu kuna, amesema leo show itakuwa moto sana, good job there. Alafu kuna Mate B all the way from Mombasa pia, short term sana nategea. Oh, ako sio Kimau saizi. By the way, nataka ku request wimbo ya Mate B. Mate B inaitwa Ulinipenda. Ulinipenda, yes. DJ umesikia pale request ako pale. So continue commenting, continue sharing, continue liking the video, and we are going straight to to introduce artist kwa msanii mama. Kabisa. Yeah. Na mimi ni mrembo. Kabisa. Nichangamka. Karibu karibu sana. Asante. Tutakuita nani? Mimi naitwa Jocelyna Wanjiru Maina. Jocelyna. Wanjiru Maina. Sasa tu mimi nikuite Joyce. Jiu nyine ni ile. Ninzi. Unajua kwenye nimetoka naweza haribu maneno. Zote ni zangu. Joycelyn, I think let's work with Joycelyn. Simple enough to get to be. So, karibu sana, Triple D Show. Thank you. Yeah, this is the place where we teach you and transform you. We support a lot of talents. Hapa tunapatia platforms. Na pia tukikuwa na my events, wapi outside with you, consider them. Yeah. So, karibu sana. So, tell people what do you do. Okay, mi naitwa vile tu nimesema, naitwa Jocelyna Wanjiru Maina. Yeah. Na nimetoka Saidi ya Thika pale Waitemi. Yeah. And this is what I do. Nafanya kazi ya art and beadwork. Ulisoma mahali?
Nope, sikusoma. It's just a talent nilianza nikiwa mdogo. Passion. Yeah. Wow. Okay. Ulianza lini? Okay, about the bracelet, this is a mkono. Yeah, hizi nilianza nikiwa class 3. 3? Yeah. And no one taught you? No one. Wow. Yanzi Romini kwa nafanya nini? Class 3 hata nini? Kuna walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanacheza hii game ilikuwa inaitwaje? Chubua. You are busy being productive with your life. Mtukara unique. Sitasema kitu walikuwa wanafanya. Oh, na kitu nashukuru Mungu. Bora uhai, si ndio? Bora uhai. Bora uhai. That's very great. Ni hati ingine poa sana. Thank you. What really inspired you maybe to start this stuff? Okay, what inspired me ni kiwa mdogo pale class 3. Mimi nilelewa kule Maseini, Texas Narok. So nilikuwa naona watu wakitengeneza easy beats. Exactly. So nikakuwa encouraged, nikasema why, mbona mimi nisianze ama ni try at that age. So I used to go where wanauza easy beats na ukota, nikakuwa mdogo. So my mom nikienda pale nyumbani nikichukua kushona mama ananiuliza wewe utashinda hapo ama utashinda hii kazi tu ndio unafanya maybe umepewa kazi ya nyumba kama kuosha vyombo lakini wewe tu unashona. So what inspired me ni kuona watu wanatengeneza, it's a good art. Yeah. Ningeuza art 10, yani nilikuwa nauza 10 bob napata pesa kununua ngumu nikaenda shule. Independent for long. From class 3? Yeah. Okay, that's a very nice thing. And is this something you started now? Ujai switch my job to another thing? No, sijawai, because this is something that is inside me. So, nakuangalia interest na una passion bado. Yeah. Yeah. School, where did you go to school? High school, maybe campus. Okay, primary, nimeenda chini inaitwa Sylvester Preparatory Academy, iko Maimahiu, that's where my parents live. Yeah. High school nimeenda Mount Kinangop Girls. Yeah. Nisomea malikia, mimi nisomea. Kuna toka ma superstar. About college, saizi nafanya diploma in mass communication, journalism in mass communication, the Institute of Business Studies. So how are we going to, maybe let's say this are then we've got somewhere in maybe in the media. How are we going to balance these arts in maybe media? Okay, I've taught my two siblings how to make them. Na saizi ni kumaliza na maliza mpongo. So by the time before they go to a higher, maybe college or university, yeah. I'll leave for them to continue in the business. Oh, so unafunza tu sister yako na relatives ama there's other people who unafunza the same thing? No, I do teach everyone. Nime try like it's 2 weeks ago. Nilianza like a school, inaitwa J School of Art and Beadwork, kwa kila mtu anaweza come nimfunze hizi stuff zote. Apart from this, natengeneza pia mats. Mats. Yes. Yeah, lakini sasa ya mkono. Yeah, the mat, these flowers, the bracelet, zote, unafunza zote kila kitu. Yeah, at a lower cost. A lower cost? Yeah. Unajua, ukiwa hapa, it's an opportunity, it's an avenue where you can tell people shule iko wapi, how to get you. Yeah. Kama mtu anataka kusoma, kama mimi for instance, nitakuwa student wako soon. So, tunataka kujua, how do we apply? Okay, mi sina no qualification needed. Bora tu ni ukuwe na interest na passion na ikitu. So, ukitaka, you just call me through 0707-042052 ama 0702-110-629. Utanipata na nitakuelezea vile utakamu. Kudia kwa wale kwenye onaoji. Iu mbona ambia huu. Okay. Okay, kudia kwa jera onaoji. 0707-042-052 ama 0702-110-629.
Wow. Yeah. Support watakupata. Na social media, handles? Social media naitwa Wanjiru Maina. Hapo ndo watakupata? Hapo ndo watanipata. All platforms? Yeah. Mwana inakalika unashuku bada. Wanjiru Maina, hapo ndo watu watakupata. Hai. Any question do you have for yes, to do? Mine is to encourage her. It's a very nice thing, by the way. Yeah. Thank you. Ata unaona hii miaka yenye tuko. For instance, sir, when you unasema unafanya hii hadi time kazi itakupata. That is being productive, kwa sababu you never know. Unajua siku hizi unasoma, upati kazi. Yeah. Unaanza kucomplain. So instead of watu kujihurumia ama kwenda kufanya vitu mbaya mbaya, just do something with your life. Na si haimaanisha ati lazima uwe na pesa mingi, si ndio? Yeah. Ndio uanze kitu, because I believe hata wewe ukianza ulikuwa na challenges too. Yeah. But when you will, where there is a will, there is a way. So once you wake up and wache kujihurumia as a young person, yeah, identify an opportunity and go for it, like Wanjiru Maina did. Sure. And also that will bring us to our topic of today. We're talking about positive attitude. You know, you had a positive attitude the moment you started this art. Baka saizi, badu konaru. And I know there are more challenges we've been through this. But I think your positive attitude yako imefanya umefika mpaka umefika sahihi. So whatever I have to encourage you guys, mzee mkuu, we need to have positive attitude always. In your career, whatever you're doing the job, anywhere you are, lazima uko na positive attitude kutaka ku make it in life. Unaelewa? Unajua there are so many people wanaanza, you start something, then unafika mahali unaona maybe that thing hiyo kitu IGP. Unaelewa? Then unafanya pull out. Because ukiwa na positive attitude, alafu ukafika mahali ukashindwa kuwa focused. Challenges zikakuwa overpower. Then ukafanya ku pull down. Unaelewa? So the moment you have positive attitude in everything that you do, you're going to achieve everything. So let's continue to be positive in everything we do. Job yako, wherever you're working, your career, your art yako unafanya hata saizi, continue to be positive always. Kweli. Kabisa. Yeah. And one last question for me. Any challenges unapitia while doing this? Okay, some of the challenges zenye mimi upitia, for example, mtu akuja nipe order. Anacha, okay, for this, na charge 200 shillings. So, unacha order like 100. Yeah. When you're done, it takes a very long time to kukujia. No, that is a challenge. Yeah. Like this flower, unaachiwa deposit, then sena kosa kukuja. And then another thing ni classes. Sometimes, before utengeneze mtu na classes, bado unaona. Yeah. So, inakuwa some challenging, but all in all, naeza tu kumanage. How do you manage it? Positive attitude. Yeah, and interest and passion. Yeah. So, if I may, you may say unauza 200 shillings. Yeah. And the same nahi? Yeah. What about this one? 350 shillings. Yeah. And for those who don't know, ini ya kazi gani? This is a flower. Unaeka tu pale kwa meza ya decoration. Yeah. Ama maybe pale kwa kabati. Yeah. Wow. Nimekuteka ulo kutengenezi kitu. This one, I took a lot of time. Just 2 hours. 2 hours in the mink? Yeah, because you have to cut this. These are plastic from the easy chupaza soda. Mini ama kidogo, mine za take 1 month. So you have to cut. Ukati hizo, you make the balls from uzi le uzi. And then, iye nyikuwa pandani ni the beer comes, izi le chupaza pombe. The pombe? Yeah. Okay. So, konya, if you want to buy such a... Sasa na nikitaka any color, maybe easy color. Unaweza pata color yoyote ni unataka. Yeah. Okay. Kwenye unataka kubai, this one is 350. Yeah. Na pia kama unaweza support, you can buy more than 350 to support the arts. Ndio. Mm. So this one goes for 350.
And for me, I'm taking one today. Thank you. Yeah, I'm taking one today. Now to support. Anytime, I will order others when there's other colors here for decoration. Thank you. Yeah. So, karibu sana. And maybe any word of advice to maybe wale ma art, wanataka kufanya art, maybe watu wamekosa, maybe mkua kuwa motivate. Okay, for those who want to do art, ama kwa wenye wako pale home, na maybe wanashindwa what they can do, we can learn this. And it only takes even a day to learn. As long as uko na passion na interest. Na hii ni job poa, si lazima ushindwe kupitisha mzazi do, na inaweza kulipia rent and everything. So, ni what I can encourage those who are at home, you just call me and I'll teach you. And I see it at the pressure expensive. Our time is running out. We need to go for another commercial break, then we'll be back with a great artist today. Artist Norma Sana. So stay tuned and keep it locked. Our Triple T Show, live on the HTV. So we'll be back. So, how are you? Kofiti? Kofiti. Karibu sana Triple T Show. We are live on the HTV. So, Sani, watu wabia wili nani? Umetoka wapi? Yo, vipi wase? Yeah. Naitwa Julie Nice. Nimetoka huko Mtawadhika. Yet. Wewe Mtawadhika? Mimi Mtawadhika. Una feel aje kwa Mtawadhika? Anzee na feel wow, I feel as in a feel iko kwa nyumbani. So karibu sana kipotisho. You have a song naitwa Mtoa Mbali. Mtoa Mbali. Wow. It's a very great song. Thanks. Nimesikiza imekuwa song fiti sana. I mean, bless too, kabisa, sindio? So, when did you start music? Music, I start kitambo. Yeah. Even though jani ya music, inakuwa na more challenges. Yeah. Inaweza kitu kama 2016 yuko. Yes. Yes. 2016? Yo. How many years ago? 17 ago, 2017. Simba ni sana. Yeah. Uja kula na mili wana. Kwa wengine. Wait. Fayu liyaza lini? Yeah, just sijui hizi yote. Sijibu. Bale pia ni artist. Artist. Kuna artist wengi sana kwa hii studio. Wengi sana. So, maybe what do you do about apart from music? Kitu gani kingine apart from music? Yeah, mimi ni shanga tractors. Mimi ni marito. Tractors za hizi za tengeneza gabaro. Unajua mimi press na toka tractors kwa ile ya miwa. So you do when a contractor. Yep. Wow, that's a great job. So how do you manage maybe your time on the studio on a Tajika job? How do you manage to balance those two? Let's say that the job we got mingi sana. Like people in the four the studio record. How do you handle that? That's a come on the record. Yeah. For instance, most we started to job. Sunday. Sasa kama chukua job Sunday. Yeah. Na produce wa kwanza kwa church maida sana na huko. Yeah. Naingizia wa studio. Kwa unaingia studio. Yeah. Le una work na lebo gani? Lebo ya kwangu nilikuwa na work na Josh on the beats. Yeah. Aki sai na work na Aruda. Ako kule baby tao. Tao na Aruda. Yeah. Oh. So this song ya ulinitomba, what inspired you to do such a great song? Actually, nikuwa chini nikaangalia ubali Yesu amenitoa. Yeah. Cause kutoka nikiwa mdogo, pale nimefika, rudi akasema, since akuwa mdogo hajaipata. Yeah. Amekosa cha kukula. Yeah. Ama amekosa cha kukula na akapata ile tumainia Mungu akiomba Mungu nje. So when you keep trusting God, Mungu hawezi kuacha. Kabisa. You have that sacred ring. When did you start to serve God? Actually, you really start to become dog too, because my dad is a master, he's a man, he's a pastor, short. You saw me as a dog.
So umegrow kwa umegrow kwa neno manzi. Ujai divert kidogo ifika mahali ukaona yeye hata ni. Divert actually. Ukisema cause me I'm a human being. Yeah. Challenges ziko. Ziko divert sana sema. Challenges zimekuwa ni kipapana. Na pia pressure. Na pia pressure manzi. Hizo lazima zikuwe sio? Eh manzi but nice good vile umesema umegrowa kwa nini family iko na iko kwa iko kwa church mazuri sa break great team kuna wengine church kilikuwa tunaipata na huko mbele so baza great thing free do you have any question to our artist I'm trying to imagine yeah. And operator ameanza kuiva so there kuna hizi makaria zenye tu wanakaanga watu serious. Kwa think operator anaka engineer wajachana mbali. Ni same tu. Ni same, sindio? Yeah. So, watu walikuwa, watu wenye wanakujua juu, janza kuipa na ile kurekod kiwa mdogo. Mzee. Wamekuwa waki okay. Pasivaje, wali kuchukuliaje. Wana kunga so amazing, wanaza, kijana aja, mini kwa. Washangae tu kwa Mungu. Mi, as long as ni kazi ya Mungu nafanya. Grace ya God be sufficient. Manzee. Aye. Hiyo job ya baby ya contracted, do you want to do it for the rest of your life ama music and you may choose to do for the rest of your life? Me actually, me kama kumitoto kuma, nimepere in my life, music, I love music. Na hiki tunafanya gana passion. Passion kabisa. Kabisa. Yeah, so mziki ndo mina concentrating in life. Kabisa. Na who do you look up to katika mziki, locally na internationally? Ama? We are looking up to Nani. Ni mingi sana. Hizo challenges zinafanyanga wengine wetu tuna divert. Tunaanza kufuata kitu tunafaa to do. Tunaanza kufuata vitu zingine because of most of things na kwa peer pressure. Unataka unafuatana na unakibizana na kitu ni si yako. Umeelewa? So another thing nimesahau afukore. What has jimi nimekumbuka. Yeah. Najua pia ulikuwa umesahau. What has kept you going? Juu najua kuna challenges, mimi ni msanii. Ni nini imekuwa keep going? As in, kitu nimekuwa nikifanya ni kuwe na nini na moral, it's all about to trust in God. Cause kama baba yangu alishinda pale kaburini, na niye naangalia, ubona mimi nisishinde. Yeah. So I always keep trusting God. Na najua yote ukume, as in my life, mimi venye nimekuwa. Each every single step I make, kama ni kitu yote hata kufanya, I do put God first. Yeah. Na kuna vitu mob nimekuwa nikiweka Mungu mbele nikaona ni succeed. Yeah. So, kwa hii ministry ya music, nilimweka pale mbele. Ndio maana na believe, lazima nifike. Wow. Yeah. And how many places have you performed, maybe your events that you may perform? The biggest platform have you ever performed? I can't explain, because platform two. Show tu natebia ngatao, yeah. So ni show mo. Ile nye ulichapo kasike yue. Hapa nimefika. Hii sasa ndo ile. Ile sikulienda kulala na viatu. Show ni mo upa actually. Show tripanga na huku mrabo kubwa. Tuko na Frost wakwangu hapa kina Bolse Rev, Miss Kandem. Yeah. Yoko tripika muziki smart sana. Na kuna ushaipatana na maybe let's say embarrassment mahali umeenda stage alafu ukataniwa dawa ngoni perform something like that ama something happened to you while you were performing kwa stage Azim kitu kama hiyo tunapatananga nazo but for recent maybe umeenda mbele yako umechelewa na ulikumetikisha jina lako kwa list cause actually kwa sisi wasanii tuko na group za WhatsApp kisema unaenda perform lazima ukoje pale so maybe kuingia college sio utapata ubuja perform na ndio wasanii wengi
So time yake ilikuja ikapita sasa akasema sasa wewe jipange. So how did you take that? Umefika ukuona ile hype ya kuperform alafu unafika pale unakwambia mzee time yake imeisha tu. Siwezi feel the thing cause kama wewe sangu umepa dispatch. You're serving the one God. Yeah. So I can't feel it. Hiyo ndio kitu tunaita positive attitude. Positive attitude. Yeah. Sindio? Si hata ufike pale ushike kiwaru kikushika hapo. Ah, sitaiye. Sitaiye yenda event tena. Hapo unaweza utakuwa umechoma kabisa. Kabisa. Yeah. Ehe. Let me see if something here. Kasi kuna coin na. Na kuna coin. Direct kuna coin. Nisaidie nataka tucheze challenge fulani hapa. Before tumalize show yetu leo na shukuru nichukulie kwa hiyo. Nashukuru sana wenye wana watch and keep on. Nirudishie. Ah, great. Kiendacho kwa mganga. Okay, yeah, nimepata. Wacha tutumie hii. Okay, thank you so much for wale wase wana watch. And then maybe platform watakupata wapi, maybe wanataka kuperform kwa events zao. Watakupata wapi? Naweza pena namba, then secondary kwa social media naweza ingia. Facebook, yeah. Twitter, jitaka Julianize. Julianize. Yeah, kila pala jitaka. Oh, ukutuna song moja tu peke? Songs niko nazo, kwa songs tatu. Ivento najianda kupiga mziki. Yeah. Kuna mziki, kuna mboji niko jikoni bado najianda. Yeah. Yeah. So tuko hapa sisi. Anytime una release mziki, tuko hapa, kabisa. Uone DJ Kali sapa na kama mcheza mziki yako. Ukikutana na Kali acheza mziki yako, mkwesho, sawa? Kabisa. So mtampata kwa zile social media, amesema na handles ni the HTV all platforms. Ndio. So tunaingia pale, tunahonga na challenge anytime tunaye. Anytime tuna go to studio. So today I have this coin. Okay. Nema mai coin na hii ni challenge ya watu wanne. Hii coin iko na signs ngapi? 3. Signs. Eh, sasa iko na signs ngapi? 6. Bill. Kasi iko na signs ngapi? 3. 3. Okay. Is hii coin Derek, ya tukuna mini tisingapi? Tumalizo? Yeah, 3 minutes. Okay. Hii coin iko na size ngapi? 3. You fail. Iko na size. Sasa, juu sasa ni yako ni kurudishia ama ni mugawane 5-5? Nirudishia. Kati, ilo nade? Tumepata siyo. So, mugawane 5-5. Sindio? Unique, yani. Ngefaa kutupea ni choaji zawadi mzuri next time tunasi. Si bado naendelea? Aye. Sasa hii kwanza inafaa mgawane, tuendelee tufanye tutoni. Wenye mtagawana hii. Mtagawana hapo unataka? Mtagawana. Mi ni mzuri. Okay, zawadi nawapatia. Tukimaliza show nawapatia zawadi. Sindi hoja mepata? Hoja mepata. Thank you so much for kwa hiyo. So thank you so much for all of us wame keep locked for the Triple T show live on the HTV. When you commit na washukuru sana madhe. This is the time we tunamalizanga show madhe na kwanga very sad, but we have to end it because of time. Tunashukuru sana wale watu wame cut with the time yote 1 hour kutu watch na pia ku comment. We thank you so much for the kwenye wame share. So let artist that to perform here the song, then from there till next Tuesday, same place, same time, different clothes, different artists, different topic, and that's the wrap.